Mimi sina shida na ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka. Huyu ndugu yangu, the fifth president of the Republic of Kenya, hana shida na Stephen Kalonzo Musyoka. Mimi ningependa kusema hivi, vile mmeniombea Mungu nikarudi kwa hasia, naomba muombee Mungu, Mwenyezi Mungu afungue macho na masikio ya ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, akuja hii pande tumaliza hii game. Mimi ningependa kuambia watu wa Machakos ambao wengi ni Wakamba wenzangu, yule babu, nyinyi mnamuita baba, mimi namuita babu sababu yeye ni mzaa by 25 years kushinda huyu president wetu wa tano. Huyu babu hana uzuri na Wakamba. Huyu babu alipotaja serikali yake pale KICC, alipatia ule mkara anaitwa Joe kama waziri wa lands. Nyinyi mnajua Ngilu amepewa nini? Ngilu amezama. Mnajua Kivuta Kibwana amepewa nini? Hakuna. Na wacha mjue, wakati nilikuwa naenda kwa mikutano yao, walikuwa wananipangia huko na Joe, napigwa mawe, naambiwa ati mimi nirudi kwetu Machakos. Mnakubaliana hiyo? Hawa watu hawana uzuri na sisi. Mimi namwambia babu yangu Raila Amolo Odinga, mimi tarehe tisa nitakununulia Probox, nikununulia tractor, nikununulia wheelbarrow na nikufungulia bakery pale Bondo. Hiyo ndio zawadi mimi nitamsindikisha naye babu yetu kule Bondo. Yale mengine ningepata kusema, mmeona vile mimi nimeteseka, mmeona huyu ndugu yangu William Ruto vile ameteswa, mmeona kina Duale vile wameteswa, mmeona kila mtu vile ameteswa. Ndio hii mateso iishe, uchumi wa Kenya uimarike, vijana wa Machakos County wapate kazi, pesa ya kuja kwa mifuko yenu lazima. Na hii mimi nitanyenyekea, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi yetu, ndugu zangu wa Machakos, nawapigia magoti, nanyenyekea, naomba tafadhali, tarehe tisa tupigie ndugu yetu kura kuwa rais wa Kenya. Tutampigia William Samoei Ruto kura. Hebu niende kwa mkono, kura ya William Samoei Ruto, kura ya William Samoei Ruto. Haya basi, kama tumekubaliana, na mjue huyu mungwana amekubali kunipatia nafasi kadhaa kwa serikali yake. Na mimi napenda watu hapa Machakos ni nyumbani, Nairobi ni nyumbani, Mombasa ni nyumbani. Tutakaa na nyinyi, tukubaliane na yule ndugu yangu kule Mombasa anaitwa Ali Mbogo, mbunge wa Kisauni, ambaye amejilimiwa bure, hakukosea mtu, akastep down kwa sababu yangu. Tutakaa na yeye chini, watu wa Machakos, Mombasa na Nairobi, tukubaliane vile tutatembea na William Samoei Ruto mpaka State House. Haya, nikimalizia ndio nijua tunaongea pamoja. Nikisema William Samoei Ruto wapi, unasema State House mara nne, State House kabisa, sawa sawa. Nikisema babu yetu Raila Amolo Odinga wapi, unasema nyumbani, Bondo kabisa. Tuko tayari. Haya, William Samoei Ruto wapi? Babu yetu Raila Amolo Odinga wapi? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki nyote.